Hivyo mimi ningetaka kuuliza nyinyi mweke bidii kwa mambo ya ufugaji wa ng'ombe ya maziwa, mambo ya kahawa, mambo ya mahindi na muendelee kufanya kazi na bidii. Pia ningetaka niseme akina mama wazee wale ya 70 and above, serikali iliyopita ilikuwa imewasahau. Walikuwa nakaa mwezi 10, mwezi 16 hawajapewa chochote. Tulipoingia tumesanya pesa, tumewalipa pesa yao yote na kila mwisho wa mwezi wanapata pesa yao bila kuchelewa kama wale wengine wameandikwa kufanya kazi kwa serikali. Na pia tumesajili wale walikuwa wamefikisha 70 years kuanzia hii mwezi ya 3, mwezi ya 4, ya 5 hapo pia ataanza kupata kitu yao. Na tutaweka kwa simu kwa sababu hatutaki wahangaike kwenda Kapsabet, kwenda Eldoret. So wakikaa pale wanasikia titi titi, wanafugua, wanatoa pesa yao. Si yuko sawa sawa? Na tutachunga vile wale wazee zaidi wasidanganywe na wale watu wamekaa karibu na hawa. Kwa hivyo mimi niseme mambo ya barabara, Kipchumba mko mmekuwa hapa, tulikuwa na viongozi hao wenu jana, mkutano jana usiku mpaka karibu saa 8. Na sisi si pombe tulikuwa tunakunywa, tulikuwa tunapaka kazi yenu. Mpaka saa 8 usiku tukipanga kazi. Na tumepanga. Na hatutaki kutangaza sana. Najua hii watu ya TV wananifuata kila pahali. Sasa nikisema muangaliwe wanasema niko na ubaguzi, ati mimi napenda nyinyi mlitupigia kura. Kwani nikipenda nyinyi kwa makosa? Wanataka mpendwe na nani? Sasa sitaki niseme sana ile mambo yetu tumepanga. Sababu tuko na mambo yetu hapo, hapa Nandi, huyu Felix hako hapo, mimi niko hapo. Si ndio? Si ndio? Mama Lat Court. Sindio? Sababu ama mnataka tutakaze mambo yetu? Mnataka tutakaze mambo yetu? Si mambo yetu tupanga pange. Alafu tutaongea jioni. Ama mnataka tuongee mchana? Mnataka jioni ama mchana? Jioni jioni. Ndio nilikuwa nimeketi na hivi viongozi jioni jioni tunapanga mambo yetu pole pole na tumekubaliana. Mambo yetu sasa hapana ya kutangaza hadharani. Nyinyi mtakuwa mnaona barabara nywe, mnanyamaza. Mnaona shule imesimama, mnanyamaza. Mnaona maji, mnanyamaza. Nyinyi mnyamaze tu. Kwa sababu rais ako pale, mimi niko pale, huyo Felix ni mtoto wenu. Sisi hapana wajinga. Sisi kuna kitu tunajua. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga. Niko tu hapo 50%. Kuna kitu kamoja mimi najua. Na kitu mimi najua ya kwamba hata kama unagawa chakula, uangalie pia watoto wako kwanza. Si ndio? So hiyo mambo tumepanga panga na iko sawa sawa. Pia tunataka tushukuru